Petrol,
Tamanyo wa baiye mwa wayo mwita tunula na yo. Umuganga afuka limited ya vayo na imila kupana kwa la. Ya iwa moseo jawe lupila angasi ya olina. Otate mtongkube mpeo mkubuka. Ataba ye lakasa, omazo kula wa ugasa demu, nilani yo kate mwumulu. Katakusa sute, nilani yo kakuza mkubuko manja meka. Masa yi kate mwumeka, lakati yangu. Kulumada buwa kumeshi nukwanyo te, nilani mkubuka, sindika mkau. Abaganda! Neto kama tisa kachia na mfrao masajja, masajja, masoka la kwa masajja, masoka la sulama lele, banu nebele. Kwa msoko jale tukulio na sulama, na kwezi. Awela kunya wanda skoro kwa kitu. Kanya mgape, bika niku nima, ndaga, nuna tuwa, nuhile pia kono mdile. Kwa msoka akula pia eto, nale kakuki lebizi.
I'm fine. I'm with my fame, I'm no problem. I'll see you next time. Silica, a stabber of a cotton wound, who got the silica stabber.